jamaa ni aje. Hapa hivi tumekaa mkatondo kucheki kejambichi yenye champ ame unveil. Na joining us ni her two beautiful daughters. So champ, una feel aje leo tumefungua ikeja? Ah, na feel poa sana wasee. Manzia asante kwa support yenu yenye ambapo umenipatia kuanzia mwanzo mpaka saa hizi. Nashukuru sana. Na ma colleagues wako maboxa, ma sports people wenye pia kwa pale hivyo mtaani ungependa kuambia aje? Ah, kitu yenye ambapo ningependa kuambia kwamba hard work ina pay. So, sikiza nikwambie, usi lose hope. Maisha yako yote kuwa na hope kwa maisha. Utapata kitu yenye unataka. Sana. This has always been my mom's dream, so I'm very excited and happy, and I know she's a hard worker, so I'm proud of her. Nataka utuoneshe na sign hii keja iko aje. Hivi ama hivi Zarika, angalia huko, angalia huko. Angalia huko, hii keja iko aje. I'd like to tell SportPesa thank you very much. They have always been our number one supporters and they have always helped us, and this dream came true because of them. Nasikia kuna sherehe. Tuonyeshe form ni gani? Mazita bidi mjikate, tuendele na sherehe. Till next time, ciao.